Yaani ukiwekeza kwenye injili umewekeza mahali sahihi kuliko kuwekeza kwenye mambo ma vitu vingine ambayo yanapita. Ukiwekeza kwenye injili umewekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani sio wakati, yaani sio wakati wa kufanya mambo mengine sana, lakini wakati wa kufanya kwa Mungu zaidi. Nasema utasikia vita na matetesi ya vita, kusoma haya maandiko huko mbele ukiendelea kusoma vita na njaa mahali mahali na vitu vingi. Tumeshasikia sana vingi, majanga mengi tumeshasikia kama unaangalia television, mengi yameshatokea na vitu kama vile. Lakini akasema, kuna mstari mmoja anasema hivi, asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Mwenye tuangalele mstari. Naomba nisome kidogo tena, niongeze kusoma kidogo. Tumeshia mstari wangapi? Mstari wa 12 anasema hivi, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapofanyaje? Utakapokuja. Nifikiri nilikuwa nimeishia hapo. Ndipo ule mwisho utakapokuja. Unaona? Sasa injili si inahubiriwa. Nasema kwamba inahubiriwa kila kona, kila mahali sasa hivi watu wa injili wanawaka. Nikushangaze kitu sema ambayo nimeona sasa hivi wa mwisho kama tumeelekea. Nikawapongeza watu kule Masaini. Nilikuwa Masaini. Waamsho sahihi. Hapo nikasema kwamba injili itahubiriwa katika kila kona, ndipo ule mwisho utakapofanyaje? Utakapokuja. Kwa hiyo kama tunaona kwamba injili imehubiriwa, ujue mwisho umefanyaje? Lakini nasema siku za mwisho upendo wengi utapoa. Upendo wengi utafanyaje? Hizo ni ishara na dalili za siku za mwisho, upendo wengi utapoa. Maana yake watu ambao walikuwa wanampenda Mungu, watu ambao walikuwa wanaomba, watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya kimungu, inafika mahali upendo unapoa. Hizo sasa ni mbinu za shetani, tunaweza kusema ni matokeo hasi ya upande mwingine. Kwamba katika upande mwingine shetani naye anaongeza spidi sana, akisha kwamba anafanyaje, anazuia kwamba ile kazi isiende. Na atazuia kwa namna gani? Kwa kutia mkazo mioyo ya watu wengine. Watu wengine wasio na ile shauku na ile nia ya kumpenda Mungu. Kwamba sasa wabadilike, wabaki kwa nini? Kwa watu tu wa kawaida. Lakini sikiliza nikwambie, anasema anasema katika Ufunuo, anasema aliye mtakatifu na azidi kufanyaje? Kuwa mtakatifu. Aliye moto na azidi kuwa moto, na aliye baridi azidi kuwa baridi. Kama wewe ni moto, uzidi kuwa moto. Haleluya. Lakini kama ni baridi, Bwana kutie moto ili uendelee kuwa moto. Amen. Nisiwe tu na baridi, nisilitie nguvu kwamba uendelee kuwa baridi, lakini nataka kuona wanangu mkiwa na moto wa kimungu. Haleluya. Amen. Ndio pili iliyopita, baada ya mwinjilisti kuleta aka kachomoka katika kiinjilisti aka tukabariki hapa. Haleluya. Nikasema jamani, sasa akasema yuko tayari kwenda na watu ambao watakuwa tayari kumsupport. Nikasema jamani, wangapi pia wako tayari kwenda na mwinjilisti kama ana matukio ya kiinjilisti huko mtaani au watu wapi na wote? Nikaona kundi la watu, nikasema yes. Nikauliza mlikuwa wapi siku zote, mbona sijawahi kuona leo mmeinuka namna hiyo, mmeamka namna hiyo, mlikuwa wapi? Haleluya. Lakini ni ile namna niliona ya kwamba sasa kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya katikati ya watu. Haleluya. Na mimi natamani hivyo kwa sababu nimewashuhudia shida zangu nyingi, mimi mko injili, nimekuwa na fujo nyingi za injili na za injilisti, na bado zingalipo nguvu ndani yangu za kimwili, maana za kiroho zipo, lakini bado hata za kimwili zingalipo, bado kazi inaendelea. Lazima tufanye kazi ya Mungu hata tufikie mahali ambako atakaporudi mwana wa Adamu atukute ya kwamba tuna matunda, tuna vitu ambavyo tumefanya. Haleluya. Na mimi na wasiwasi sana na mashaka sana kwamba ule mwisho hauko mbali, uko karibu sana, kiasi kwamba nisipokazana inawezekana nikakutwa bado kuna hatua moja sijamaliza, alafu nikaambia stop. Hello? Hello? Wewe ni ninakaza mwendo sana, kama Paulo anasema mimi nakaza mwendo ili niende mbele ya thawabu Bwana aliyoniandalia. Haleluya. Maana muda umeenda, nasema hivi usiku ume muda umeenda sana, usiku umeenda, nasema usiku umeenda. Anasema okay, Yesu tuchukue na Yesu anasema hivi, ni mchana. Sawa sawa eh? Tuifanye kazi ya Bwana maadamu ni mchana. Kumbuka ile neno letu kwa ulimi wetu. Maadamu ni mchana. Usiku haya mtu asipoweza kufanya kazi. Haleluya.
Maana usiku ukisha kuja, maana yake ni giza, maana yake unakuwa too late, umechelewa. Unaambia umechelewa. Unaambia ulikuwa wapi? Unaambia ulipoteza muda mwingi kwenye bla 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 zako nyingi. Unaambia ulijisahau, ulilala. Unataka kuamka saa hii, saa hii sio saa ya kuamka tena, umechelewa. No way, hakuna namna tena. Kwa hiyo nakushauri mtu wa Mungu ya kwamba hebu ujue kwamba huu ni wakati wa mtakatifu na azidi. Azidi kufanyaje? Na anayechapa kazi ya Mungu azidi kufanyaje? Anayefanya huduma azidi kufanyaje? Anayeomba azidi kufanyaje? Azidi kuomba. Hello. Na mtoaji azidi kufanyaje? Yaani sitaki kufanya kazi ya kulazimisha lazimisha watu hapo. Hello. Ndio maana mimi nikishatangaza nimetangaza. Sasa jiongeze mwenyewe, unakuja au hauji? Unataka au hutaki? Hello. Uje kunifanyia mimi kazi. Na mimi sina mshahara wa kulipa. Lakini yupo atoaye ajira. Yupo aliyepita. Ambaye kila mmoja atasimama mbele zake na kutoa hesabu ya kazi yake. Utatoa hesabu ya kazi yako iwe ndogo iwe kubwa kwa size ile ambayo alikupa. Kila mtu atadaiwa kutokana na kibarua na mraba aliyopewa, kutokana na kazi aliyopewa. Kila mmoja ana wigo wa upana wa kazi aliyopewa. Kuna mwingine amekabidhiwa vingi. Maandiko yanasema hivi, aliyekabidhiwa vingi kwake litatakiwa vingi. Aliyekabidhiwa machache kwake litatakiwa vichache. Sasa si wewe umekabidhiwa vingapi? Mimi nimekabidhiwa vingi. Nimekabidhiwa majukumu mengi. Kwa hiyo ninabidi nihakikishe kwamba ninalifanyia kazi sawa sawa na vile Mungu ambavyo amenikabidhi. Haleluya. Ninajua mbele yangu kuna watu natakiwa niwahubirie injili. Lakini najua mbele yangu kuna watu natakiwa niwasaidie, niwasupport kifedha. Najua mbele yangu kuna watu ambao watatakiwa niwape chakula. Haleluya. Nilikuwa nasoma kitu ambacho nafikiri nimeambia labda leo toka mara ya pili kama si ya tatu. Nilikuwa nasoma habari za Nehemia. Nehemia anasema hivi, mezani pangu nilikuwa niliwapa watu chakula, walikuwa wakila mezani kwangu watu 150 kila siku. Watu 150 wanakula chakula mezani kwangu kwa gharama ya nawapa chakula. Mimi nimewapa wangapi? Nimewapa wangapi? Wewe umewapa wangapi? Inawezekana unakulaga tu mwenyewe, ndio maana chai kile nakukumba na wewe. Hello? Kama unakulaga mwenyewe chai kile nafanyaje? Nakupiga? Kwa nimekabidhiwa, nafikiri nimekabidhiwa vingi. Nafikiri kuna watu wengi watahitaji kula na kunywa kupitia mikono yangu. Hallelujah. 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 Ana anafikiri kwamba anaishi pia kuna watu ambao wanamtegemea yeye kwa kuishi kwake. Nani anafikiri? Nani anafikiri hivyo? Inawezekana hujanielewa, hujanielewa. Yaani Mungu anapokuita anakupa majukumu. Na majukumu sio jukumu moja, anakupa majukumu mbalimbali. Ningeweza kutosha kwamba mimi natosha tu nihubiri injili basi watu waokoke waende mbinguni. Lakini mambo mengine hapana, hapana. Hapana. Aba, naomba ninge tarehe 9 ya kwa ajili ya kuwasaidia wahitaji mahali hapa. Natamani nione mlete magunia mahindi tukawape watu chakula. Sio gari ya hali ya chakula si nzuri. Sio nzuri. Natamani nione leta, kama una pale nyumbani kwa unaenda nunua ikibidi. Sasa au ukileta pesa ukadirie kabisa kwamba naleta debe kadhaa hizi. Eh? Au naleta gunia kadhaa hizi. Haleluya. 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 Mimi na mke wangu tulijifunza kufanyia, yaani tulijifunza kumaliza kila kitu ndani kabisa. Tulijifunza kumaliza kila kitu ndani. Nataka nikupe siri, nikupelekee siri kidogo ya ufalme wa Mungu, ya kutumika katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Mimi natarajia kabla Yesu Kristo atakuja, angalau kama sio trilionea basi hata bilionea. Haleluya. Mimi hapa. Andika tarehe ya leo. Mimi hapa. Kama sio trilionea basi ana mhubiri ambaye ni tajiri duniani. Pia Yesu anakuja. Inakujaje? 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 Lazima nianze kuifanyia kazi. Haleluya. Na inakujaje? Inakuja kwa kuwekeza kwenye injili sana. Amen. Kuwekeza sana kwenye nini? Kwenye injili sana. Inakujaje? Inakuja kwa kutoa sana. Haleluya. Haleluya.
Unajua kwa uzoefu wa maisha yangu siku moja nilikuwa nakumbusha sahi. Sijawahi kukumbuka sisi kama nilishawahi kusema hivyo hapa. Siku moja nilikuwa napita mchango kupeleka injili sehemu fulani. Alafu nikajikuta sina kitu. Unajua nilijikuta nimevua viatu. Nikapeleka viatu sadaka, nikavua na koti. Nikavua koti na viatu. Nikabaki naenda nyumbani pepo. Hapo niliona kama nani achia kufanya kitu kama hicho. Nimpongeza na yeye. Haleluya. Na wala sikuambia ufanye hivyo. Kwa sababu ufanye kwa sababu nimekuambia utakosea. Maana mimi sikuambiwa na mtu. Lakini kwa sababu natamani hiyo na mimi niyo sehemu hiyo injili. Natamani na mimi nipeleke. Nikasema Mungu. Nataka nipopeleka ningeona na watu wengine wametoa makoti, tembe, kanga. Sikafikiri kuna wengine walitoa viatu baada ya yaani kama na mimi ilikuwa ni upako ulianza na mimi ukaenda na kwa watu wengine. Haleluya. Haleluya. Nilikosa viatu baada ya hapo. Sikukosa viatu. Lakini Mungu alibariki ule moyo. Haleluya. Wanasema kutoa ni nini? Ni moyo. Sio nini? Kwa ni kusia kwamba katika nyakati za mwisho ambayo ni nyakati za hatari, Biblia inasema ni nyakati za hatari. Amen. Kila ufanyalo fanya kwa moyo wote, fanya kwa nguvu zote. Kama ni kuomba, omba kwa nguvu zote. Kama ni kuhubiri, hubiri kwa nguvu zote. Haleluya. Amen. Niliwaambia mwezi wa tano, nafikiri kwa wale viongozi tulipokuwa mwezi wa tano tutakuwa na mchango maalum kwa ajili ya kuanza kurusha vipindi kwenye redio mwezi wa tano. Yes, mwezi wa tano. Kwa ajili ya niliwaambia mwaka huu vision yangu mwaka huu sio tu hiyo ya kwenye mtandao, ya kwenye YouTube, Facebook hiyo. Tunataka kuanza kurusha kwenye nini? Eh? Kwenye redio. Kwenye nini siongee? Sema kwa sauti kubwa. Mimi hapa eti wewe unaniona yeye. Mimi hapa. Pamoja na wewe. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Moja tuende mwenyewe kwanza na turudi alafu kuone kinachoendelea. Haleluya. Haleluya. Inawezekana. Inawezekana. Lazima tufikie kwa idadi kubwa. Huko tunakoendelea, huko tunakoelekea, natarajia kuwa na makongamano makubwa na mikutano mikubwa. Amen. Utashangaa mpaka watu wa ngozi nyeupe wanatoka huko waliko wanakuja. Amen. Wanakuja. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu matendo makuu Mungu anatenda hapa sio madogo. Hallelujah. Amen. Sio nini? Sio madogo. Ni makubwa. Sasa wapo wengi ambao Mungu anataka tuwafikie. Wapo wengi ambao Mungu anataka tuwafikie. Wapone. Haleluya. Kama huyo hapa aliiba namba yake ya simu alafu akamtumishia mama yake, nikamwombea mama yake akapona. Haleluya. Na wengine wataziba kwa njia kwenye redio, kwa njia kwenye television, kwa njia yoyote. Mmoja kutoka Tabora alipigia simu baada ya kuona yule aliyekuwa analeta tatizo la moyo. Yule ambaye alikuwa anatumia laki tatu na nini? Na? Laki tatu na sitini na saba. Alipoona ule ushuhuda, yeye naye anasema hivi, wakiwa kwenye basi, akaona mwenzake anaangalia, ile tu mtu anaangalia kwenye YouTube pale. Alipoona ile ule ushuhuda pale, naye anahitaji ana tatizo kama hilo hilo. Anasema akaiandike, yeye ana smartphone, akaiandike ile namba haraka, namba ya simu akaichukua. Alipofika nyumbani akanipigia. Naenda mtumishi, nimeona ushuhuda. Na mimi nina tatizo kama hilo hilo, limenitesa, limekata tamaa na maisha. Mimi naona nitakufa saa yote. Lakini nimefarijika baada ya kupata namba yako, ikiwa umewasaidia wengi na mmoja wapo niliyemwona, na mimi naamini kwamba na mimi nitapona. Haleluya. Unajua nilimwombea na akapona, imani ile ile na akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni mengi, sasa hatuwezi kuiacha ishi hapa hapa. Lazima tuwafikie wengi. Nimegundua kwamba nina jukumu kwa ajili ya wengi wapate. Haleluya. Haleluya. Naomba tusimame kwa sababu natogoshi. Lakini ujumbe wako utakuwa unaendelea. Naomba simama.
maana hizi ni nyakati za mwisho, tunahitaji tufanye kazi. Maana nyakati za hatari, ukilala tu unatekwa, ukilala tu ukijisahau tu unavamiwa. Maana shetani anajua nyakati zake, kwamba muda wake ni mfupi. Kwa hiyo anafanya kazi kwa bidii. Unajua wachao nao wameadvance, wanafanya mambo mengi, wanafanya mambo ya ajabu sana. Unaelewa? Wanafanya mambo ya ajabu sana. Sasa lazima tusimame tumtumikie Mungu kwa gharama yoyote na kwa nguvu yoyote. Haleluya. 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 Kama Mungu aseme nao, Mungu akusaidie. Nasha kwa sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, naomba neema yako. Naomba neema yako. Nisaidie kujitambua. Nisaidie kutambua nyakati. Baba, niko kwenye nyakati zipi? Nahitaji niishi namna gani? Nahitaji nitumike namna gani? Nahitaji nitende namna gani? Nisaidie Bwana Yesu. Nisaidie Mungu. Nisiwe mvivu. Nisiwe vuguvugu. Bali niwe moto. Moto wako wake ndani yangu. Moto wako wake ndani yangu. Niatimize mapenzi yako na makusudi yako, sawasawa wito uliyoachilia ndani yangu, katika jina la Yesu.